Hebana nite Ujusi Mkandamani, kile kichwa kilichoshiba mchuzi wa samaki ya ziwa Tanganyika kwenye Ebala FM ya 101.5. Na leo kwenye exclusive interview niliwaambia tutakuwa na msanii legendary ambaye alifanya makubwa mpaka sasa yuko na heshima katika mziki wa Bongo Flava. Hapa namaanisha Feruzi. Feruzi, unatusikiza moja kwa moja kutoka Bongo Tanzania? Napata moja kwa moja from Kongo to Tanzania, na wapata moja kwa moja doze wanangu wa Kongo wananipata hapo nadhani. Feruzi, ukikompeni mziki mliofanya zamani ulikuwa na maadili sana tofauti na wa sasa, ila njia ya kipato mziki wa sasa unaonekana una mafanikio mengi sana kuzidi ule wa zamani. Hebu una nini cha kuzungumza kutokana na hii? Game ya zamani na sasa tofauti kubwa, kwa sababu kama unavyoona mwanzo sisi tulikuwa tunafanya muziki ulikuwa bado hujakuwa hivyo, muziki bado uko unasikiza kwenye tape, umeona bado hujasambaa hivyo, muziki unachelewa kufika mpaka wanafunzi wakitoka zao shule boarding wakija kwenye likizo ndio wanakuja kusikia muziki mipya, kwa sababu muziki ulikuwa uweze kusikia labda mtu akiwa Ulaya huko akirudi labda likizo anakuja kusikia muziki mipya ya Tanzania, lakini hapo walikuwa hawezi kusikia kwa sababu ya utandawazi, umeona. Na vile vitu vingi, studios zilikuwa ni chache, producers walikuwa wachache, wasanii walikuwa wachache, lakini sasa hivi muziki umebadilika, muziki umekuwa umekuwa zaidi, wasanii wamekuwa wengi zaidi, producers wamekuwa wengi zaidi, muziki umekuwa network imekuwa kubwa, mtu unaweza kutoa ngoma leo tu, kipindi hicho hata YouTube channel zilikuwa bado hazipo, tulikuwa tunauza kwa muhindi, umeona. Lakini sasa hivi kuna YouTube channel, nyimbo kitoa leo dunia nzima imeshajua, imeshafika Marekani, imeshafika Kongo, imeshafika Uingereza. Kwa hiyo muziki umebadilika kwa vitu vingi, umeona. Na kama sasa hivi unavyoona kuna AI yamekuja, mtu hata kwenye kutunga muziki sasa hivi anaweza akatumia AI kwenye kutunga, kwenye kutengeneza beats, kwenye kufanya videos, vitu vingi vimebadilika of course. Changamoto ni nyingi ambazo tutakuja kukutana nao. Najua maisha yanazidi kubadilika, kama unavyoona, kama nilivyosema kwanza kwamba vitu vinabadilika kila siku, utandawazi unakuwa, kwa hiyo baadaye sanaa inakuwa tofauti. Najua kama sasa hivi hata kwenye swala la create vitu kidogo limepungua. Sasa hivi mtu create sana, sio kama zamani tu unafikiria sana ucreate kitu gani, ubuni kitu gani, lakini sasa hivi unarahisishiwa tu, kila kitu kinafanyika kiurahisi. Kwa hiyo naona kitakachowapa changamoto ni ile ni akili kupoa, inakuwa ni lazy, inakuwa tayari unafanywa kila kitu. Kwa hiyo unajiona kwamba hamna tena kazi ya kufanya, hamna kazi kubwa kama sisi unafikiria utunge kitu gani, ufanye nini, uelimishe jamii. Lakini sasa hivi vitu vimekuwa simple sana, hata unavyoona kizazi chenyewe, muziki wenyewe unaofanya, umeona, maudhui, ukiangalia message za kizazi anachokipata tofauti na messages ambazo muziki sasa hivi jinsi ulivyo, na ukiweka nyimbo za kitambo na sasa hivi utaona tofauti ipo wapi ya message na vitu vingine kama hivyo.